Hello mheshimiwa. Umesikia mafresha ameanza kuripot? Kweli? Wameanza kujoin. Alafu Kevu alisema nikwambie mshindane nani atachukua mafresha wengi. Haya mambo nimeyasikia. Kama alikuwa anasema inifikie, mimi nataka nimueleze nimesikia. Sasa hiyo challenge unaiona aje? For the time being, I am busy. Lakini nimesikia hiyo amesema. Meanwhile, nataka nimuulize ya kwamba mimi sina shida kushindana na yeye kule mbele. Niombe mtashindana kutafuta mafodhia. Lakini kwa sasa mimi niko na kazi ya kutimiza. Tunataka kumuuliza nini hiyo? Kwanza awaambie wa Kenya ya kwamba na awahakikishie wa Kenya ya kwamba akishindwa hata lete kisirani, hata lete fujo, atakubali uamuzi wake. Hiyo nitamwambia, hiyo nitamwambia. Kuna kitu kingine unataka nimwambie? Hiyo tu meanwhile, lakini for the time being I am busy. Lakini meanwhile nimempatia homework, aende afanye hiyo homework atue awaeleze wa Kenya. Sawa sawa. Nitampia homework. Haya. Asante.